baju mawas. Wewe. Ah, pale ndo bwana vipi tena? Usikane michanga, kwani kunisikia wakati nakuja. Au ndo unamwaza alipokupa jana? Unajua mtu mwingine anapokuwa anaongea, lazima uone mtu wako kuandonelea. Sasa utaniambia kitu gani ambacho sijakiona labda kimfano? Ah, wewe hapo unajulikana huyu mtamu. Zimani najua hata kuolewa na wewe. Kipi kwani unakuwa unafanya mambo hayo? Kivu na jisikia kutetia masingi hivi. Mimi nakutia kwa sababu uelewe vitu ninapokuambia. Ungekuwa unaelewa mimi ningekuwa nakutia masingi. Nisikize bwana mwanangu. Hivi ndivyo kistaarabu leo. Unakuwa unapigana na mambo bila kutumia hekima, busara. Kama unaelewa hayo yote mambo ya heshima si busara. Mimi ndio nanifanyia utumbao. Kwa sababu ninakuta ndani unaifanya kama unisikia umekuja kukaa hapa. Hisi nikwambilie hapa. Unataka nikwambilie wapi? Basi mke wangu nisikize kitu. Nikusikilize nini mimi hapa nakwambia nimeshachoka. Wewe endelea kukaa hapa na maisha yako na kina Maimuna sio kina nani utajua mwenyewe. Maana sasa hivi naona umehamia hapa kwenye mjini. Maimuna katokea wapi? Unaniuliza mimi tena unikulize wewe. Mke wangu maana kaza. Maana kwenye simu naona umemsema Maimuna. Sijui mwatumu. Sijui Yasha. Nisikilize. Don't touch me. Nakuomba nisikilize. Wewe leo utakuvunja ndoa yetu kigeni kiraisi tu. Tumefunga ndoa mbele ya mashahidi. Alikuwa pasta, alikuwa mchungaji, alikuwa nani? Hata ukafanya mix, alikuwa... hata ukafanya mix alikuwa mtume. Mimi hapa sielewi. Hemu angalia kwanza. Hemu ashumu kitu kimoja. Tulijenga nyumba yetu mpya. Watu wamekula na kunywa, wameharibu nyumba. Leo tuvunje ndoa kistaarabu hivi. Nimeshakwambia mimi nimechoka na nimeshaongea basi. Ninasongea mara mbili. Kwani mimi nimekufanya mara ngapi? Lakini sikiza kwa kitu kimoja, unaelewa? Hivi vitu mbona si hapo? Vitu vya kukaa chini na kueleza. Watu wamekula. Eh? Wewe sasa kama mimi umtaka kuna watu kuna wanafiki wengi sana unaelewa mimi nakuomba tu kwa polini kwa tukazungumze kimya wala tusikie ndege tu unaanza kwa ndo kuna dwi wala tusikie view yani hapa napoenda kukusikiliza kuna mawili ukanirudisha ndo kunisindikiza kuondoka ah mke wangu ah mimi na tutoshindwana ndio shamaliza. Ya mambo yako. Ah walazimishwa kuoana hawa. Eh. Oh, sio mimi. Ni jamaa anawaweka huyu. Paka nijue kinachoendelea leo. Sio kuongea. Mimi nimeshakwambia kuna. Twende ukantie masingi. Kantie masingi leo mambo ya akili sio senza. Vipi blaze? Shwari kama kawa? Shemeji. Eh, lakini sikia. Ulichokiona kiacha hivyo hivyo usianze kuleta maneno. Ah, si bibi anapendeza na mke wake. Yaache shuma mtaki. Wewe tunakujua babu. Oa wewe huyo. Huyo hivi. Sema naendeni fanyeni mambo yenu. Haya. Ah, unaharibu sio? Unajua wewe. Atakuwa usimsikie kashawa kama kazi yake. Na wakati kama kazi ndo anaongea ukweli yani. Unaona sasa? Yaani mimi unanisindikiza kuna nyumbani huko. Tufanye tu cha kubaliana kwanza mke wangu. Vipi? Mbona nashindwa kuelewa? Wewe usikike sema. Kasha waka yule. Kama jinga.
nikasema hemu msikize bwana. Mimi mwasala kunitatia masingi au mimi najisikia vibaya. Bas na kuomba. Punguza jasho. Punguza jasho. Kila siku yani. Ana swala kuelewana mke wangu. Sio mpaka nite mpaka tujivitane lini pole pole kuna kufanya tusifu kufanya fanyaje. Nakuomba mke wangu. Nakuomba msikize. Mimi niko chini ya miguu yako. Kwa yote nilokukosea, kana sio nilokukosea wewe, mama yako, shangazi yako, bibi yako, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kama nikikosea tena mimi nife leo leo. Na mpaka kiama ni siku ahera huko mimi siingie, niingie kwa motoni tu. Mke wangu nakupenda mno, nakupenda nyama nyama. Naomba mke wangu, naomba unisikilize. Mbona mimi? Mbona mimi nimuelewa? Oya, sikia kwanza mwanangu. Wewe jamaa unaongeaga sana. Oh, mke wangu mimi namweza nini? Naomba msamaha kumbia. Sikia basi bingo, yote tuzungumzie huko. Wewe tu tuongelee huko. Hamna. Sisi wana. Kwa nini ulipopita kote hivi ujaunganisha kuondoka mpaka hapa? Labda kuna kitu umeweza kupoteza. Ah, nipo vizuri, ondoka. Kwa mimi nina shoko tena zimejaa.